I'm calling Your Excellency for the first time because I believe you have what it takes to be my governor, given that opportunity. Na hii nataka kuiongea nikiwa kama regional coordinator wa chama cha Jubilee katika region ya Nyanza. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Governor, Mungu akikujalia tarehe 9 mwezi wa 8, hawa watu wa Kuria, tafadhali uje turudishe municipality ambayo tulitolewa. Acha kutulingiri municipality ya Kehancha ile ambayo tumetolewa akiwa kama governor wa Migori. Jambo la pili, Your Excellency, I'm calling Your Excellency for the first time because I believe you have what it takes to be my governor, given that opportunity. Jambo la pili, Your Excellency, watu wa Kuria na watu wa Migori kwa ujumla tumekuwa na shida moja, shida ya ukabila. Tafadhali tuunganishe watu wetu wa Ujaluoni na watu wa Kuria, tusemete sauti moja. There has been a gap. Kumekuwa na gap kubwa sana, Mheshimiwa Ochillo, kati ya Wajaluo na Wakuria. Tunashukuru umechukua kijana yetu Dr Mahiri. We will support you. We will support you. Tutakuunga mkono.